time to talk about grassroots football with focus to what is happening in Nairobi as far as Godbiro football tournament is concerned. The oldest football showpiece that has been happening, this being 42nd edition and final slated for tomorrow, Dallas FC from Muthurwa will be facing Inoro Raka All-Stars in what is expected to be a mouth-watering final at the Ziwani ground starting 4 p.m. And joining me are gentlemen representing their respective teams, starting with Cyril Otieno, also known as Pinches. Vipi Pinches ban? Uko fiti? Niko fiti sana. Wewe sasa usoro amekuuliza swali fulani hapa. Wewe ni coaches uko na UEFA B license. Ama ile coaches ya kujibandika. Ndio one ni passion and then na vision. That is the most important thing. Tuachie tu hapo. Before tuende kwa Kenneth Otieno, yeye ni assistant coach wa Dallas FC. Wase huko mtao na mwito kocha. Vipi kocha? Poa sana. Mbona hiyo jina bana? Lakini to some extent mnataka kufanana. Kipenye tu siko sure ni kama una dribble vile kocha alikuwa ana dribble. Ni kwa sababu nilipewa hiyo jina. Oh! Nafanya kila kitu kwenye alikuwa anafanya, hata in fact yeye ndio kwa role model wangu. Ah, good. So Godbiro Pinches bana. Tuna imekuwa aje misukosuko kidogo, lakini finally tomorrow it's coming down. Yeah, tunaimo kuna challenges mob sana. Na I think one thing ni kukua always kuwa positive. Because hizi ni vitu zinafanyika. But the reason why the most noble thing tulifanya sisi kama team zilikuwa zina ziko pate yote na ni tulikam pamoja na tuka decide not ito name kwa before. Na because of the generation that ina come then yeah, time to come pamoja to angle the way forward, which ilifanyika na nimefurahia sana sai that tournament itakuwa nafanyika kesho, this edition finals tutakuwa kesho, na I'm looking forward for that game. Dallas, nimemuonaona hapo bana, mmekuwa na run mzuri, mlieliminate ile timu ya kwana, yeah, Kajiado Ultras. Secret imekuwa nini this time round? Yeah, secret ni hard working, tuna work hard, tunafanya na players wanapata instructions. Yeah, hiyo nimekuwa ikinukua kitu motivate sana. Kwana is a very good, wakacha nisema one of the best coaches in Kenya. But even it was a very big credit. Kuona kama sisi upcoming coaches niweza kuja tufunge mtu kama Kwana. But si ati ni mbaya, sina maanisha hata pia sisi. Kuna vitu vingi. Wanamaanisha pia nyinyi tu ni wanoma kivyenu. Yeah. So imempatia confidence. Yeah, imempatia confidence. So tuna believe tunaweza go far kuna na hizo team zetu kwa pia tuna coach. By the way, kwa Godbiro tournament since its inception venye nimekuwa nikifuatilia, anything can happen. Yeah. Yani hata unapata mse mzito kwa hapo timu kina wasa wa KPL wanawachezea kina Shikokoti, lakini underdog anakuja tu mnapigwa tu kingoto hapo. Yeah. And for me that is the beauty of Godbiro. Yeah. Because in a bring all the class, the experience, yeah, and the upcoming ones in terms of the coaches and in terms of the players. Ukiangalia sahi football sahi is not about the track record, is about coach and I believe in what. Hata ukiangalia Europe tumekuwa na macoach walikuwa wanacheza, but sahi hao ndio wana run hizi big clubs. Ukiangalia Lampard, ukiangalia Teta and so on and so forth, Laguna pia. Yes. Get. So pia huku Kenya pia that is the trend, na Godbiro imepatia opportunity ya coaches like young coaches like us, yeah, ku battle with big coaches like Akwana pia. Yeah. And because pia sisi pia tumekuwa na ukiangalia jana yetu pia we met with experienced players, ukiangalia Umeme Bees, one of the most experienced players, and ukiangalia wachezaji wetu pia they were up to the task, na pia mchezaji pia kuna ile pride. Because leo nacheza na mtu amecheza, anacheza place fulani, anacheza KPL. Najua, so ni hii time pia mimi nijionyesha. Na pia, the most important thing pia ni imekuwa kama place ya makoach kukam kupoach talents. Get. So, oh, asa wa KPL exactly, kwa top flight. Exactly. Anakuja kijana kionyesha hapo exactly, talent anamchukua. Exactly, yeah. Exactly, yeah. Aha. Mm. So, hii tuwana iko na rich history ba. Mm. Very rich history to an extent that at some point ilikuwa ina stall juu wale sponsors SportPesa, unakumbuka ile tasoli yao na Gavova taxation wakajitoa. Yeah. But tumeona new sponsor Betmoto wamekuja waka revive. Hiyo inampatia feeling gani?
So see, me on my part, like Albert Mota, congratulate you, sana. You at this time, kupata sponsorship, ni time hard sana. So kuna hawa mejitolea hii time, wakuja kusponsor tournament kama hiyo, juu saa hii economy imekuwa hit sana na hii corona. Yeah. So kiona hawa wamekuja, mina fikiria wanapata wapigie makofi sana. Inamaanisha wanajali grassroots football. Yeah. Na grassroots football ndio key. Unajua kitambo tuone wanyama, tuone mariga, tuone uliech, lazima pale mashinani kuna structures ziliwekwa ndo wakaonekana kina maisa vitu zenye wamefanya huko mtaa. Sasa tona venye tu tumesema iko na history ingine wazimu sana outside this world. Yeah. Na tumeona pia players wa KPL wakikuja kushowcase kwa sababu normally inakuwa off season. Yeah, sure. This time round now that venye BetKing inaendelea Premier League. Hiyo scenario imekuwa ma players wa KPL. Imekuwa cause remember hizi teams ziko kwa grassroots bado. Hizi ndio zina feel ma KPL. Unajua ndio mchezaji atoke acheze kama Tusker aende acheze kama maybe Wazito. Anatoka kwa hizi matimu. Mpata. So napata yes kumekuwa na challenge but pia imekuwa ni challenge from our own side because wale maybe wachezaji maybe walikuwa wana wait behind the shadows so wanapewa opportunity and get pia wanaweza ku showcase talent yao. Yeah. And then maybe from what coach amesema in terms of Betmoto come in naweza wapongeza sana because one wako come to in peke yake only come in terms of pia ku carry the burden ile sport pesa ilikuwa imeacha. Because remember pia the previous winners were Kingston pia wako wamekuwa sorted out. But so hizi ndio kitu bado zilikuwa zina come in as a challenge. But wali you know what for the good of the football, for the good of the talent kwa nao huku mashinani, wacha tu come in na wacha tu carry that burden. Jumaze na congratulate kama Betmoto ingekuja on board which means Tona ingekufa. Na to some extent ingekuwa setback, huge blow to watu wa mtaa, Islando hapo, Ziwani, hata mpira tu generally, football fraternity Nairobi. And that's why nakwambia, that's why we sat down as team, because tuliona that is something that inaweza fanyika, actually ilikuwa inafanyika. And tuka decide, you know what, for the love of football, na for the history, the rich history ya Kotbiro. Yeah. Na platform ile imeofa wachezaji wengi. Sio hata wetu tu peke yake, but utapata maybe wachezaji wa Dallas, Terrace Code and all others. Unanipata? It's worth the sacrifice. Not come on, you know what, wacha tulete our heads pamoja. Though I'm not holding briefing for the likes of Polosa, but tulika down kona for the interest of all those factors. Yeah. Wacha tuangalie the best way forward. Yeah. Na imekuwaje so far? So far so good. So far so good. Despite the challenges here and there. Yeah, so far so good. But si kazi rahisi kocha. Yeah. Si kazi rahisi. But challenges ziko kila mara. Hata KPL pia kuna challenges. So I was saying the challenge ile kwa lakini mimi nawapongeza juu at least wamejaribu wanaweza. Wakaona hiyo tournament inaendelea na ndio hii inaisha kesho. Yeah. So mimi napongeza ile kazi kubwa sana wamefanya. Wamekuwa na fracas mingi lakini all in all. Juu Kingston FC bado wanaleta noma. Yeah. Wanaingia ground lakini haki yao sio. Yeah, juu walishinda prize money. Exactly. Yeah. Hawakupewa do yao. Mm-hmm. Alafu wanaona next edition inaendelea inaenda kumalizika. Unajua walipiga hesabu wakaona hii tournament yenye next hii edition ikiisha. Yeah. Kabla pesa yetu ya last season prize money hatujapewa. Hatutaipata hiyo do. Acha tuingie grao. Lakini hiyo ni fresh sana juu. Kama organizers wakuja wakajicollect, wakabring kila mtu on board, waka explain shida yao ile wako nayo. By the way, si shida ya organizers, yeah. Si shida ya Kingston, exactly. ni vitu tu zilifanyika. Yeah, exactly, yeah. True. Kajicollect waka explain shida yao, pia watu wakaona yenyewe ukweli, kuna crisis. What's the nini tunafaa kufanya sahi, you trap the solution. So, zuri watu walikachini wakakaa, kupata solution. Sasa hivi tunaendelea. Sasa kila mtu yuko happy, takazi tuko happy, juu kila mtu anajua zile challenges zile ziko. And to add on that, one election nimekam nikalan from all that experience. Ni whatever challenge inafanyika kwa our football tuna face sahi entirely in our football world. Yeah. Ni sababu I'd bring all players, all stakeholders pamoja. You get. And
things that are going to happen the right way when you bring everyone on board. Yeah. To it's all inclusive. Exactly. Yeah. It's going to inclusive, yeah. Yeah. Timu yako naona bana mkona wazito. Kina Collins Gatuso Koth mwenyewe. Former international, former players, Leopards, God, Tusker, Sofapaka. A man who was regarded to be one of the best rolling midfielders of his generation playing for you. How does it feel? Inampatia confidence? One ni class ile na hiyo experience yake yenye anaenda kwa team. But again, nataka tu go over that in terms of the vision ya Rorak All Stars. Yeah. Rorak All Stars, it's been 4 years project. And 4 years project in terms of tuliona that kuna too many teams babadogo. Oh. And at the end of the day, kila player kuna one goal, and that is to make it to the KPL ama to play in Europe. And to realize that hawa wachezaji wengi wapati the right exposure, not even the right exposure, kumit kufikapo juu ni long sana. Yeah. So what we decided is, we decided to pick the cream de la cream of all these teams. Tukawaleta pamoja. So mkatengeneza team moja. Tukatengeneza team moja. Hiyo ni idea poa. Na team moja in terms of, we are not playing a league. What we are doing is we are exposing this talent. Now when you started, actually we had one player alikuwa amesainiwa Madhare. And out of that, for the past 4 years now, I can truly speak that tuko na about 10 players, they're playing KPL. Wow. Now the reason is Abu, we organize friendly matches with these top teams. We go and play. They see a good player. They support him. And they maybe we want to take trials. And then that's it. So you've made a significant improvement. We've made a significant improvement. That's like you take credit from all these teams that our Tazajona come from. They've done a really good job. The likes of EPZ, the likes of Mobadogo United, and so on and so forth. So what we are trying to do, we are just trying to do something different that haijafanyika. And ikotubiri imekuwa, because since this is our second edition, now we have never been defeated for 90 minutes since the last edition tulikuwa knocked out of our penalties. But this time we are still the unbeaten. So, wow. Congratulations, well done job. So you are the favorites for overall title, Dallas. But Dallas, but I give them much respect. Because we are now group moja, and they are. So it was second time we meet. Actually, yeah. So they are a well drilled team. They are a well drilled team. And Musema kwa football, for the love of sports, the best team. The best team win. Yeah. Dallas na. Yeah, idea ilitokea wapi? Muli kuwa established when na campaign imekuwaje so far? Ah, sisi tulijestablished kitambo tumekuwa tukiparticipate kwa hiyo tournament. Na sasa hapa Mudhurwa mnatrainia wapi? Mudhurwa kwenye yetu ikapo landmark hapo kiwanja ndogo. Unajua bali iko? Nimeiona, nimeiona. Yeah, but I hope it's not a new place kwa watu juu. Yeah. The likes of McDonald Mariga, Victor Wanyama. Wamewicheze hapo. All of them, they are from there. Yeah. So, me kitu nina za sema, I have a respect for my brother here. Na tumetoka kwa pool moja na hiyo pool liku. Kwa sema ni kwa the hardest. The hardest, yeah. Na nafikiria kwa sababu si wale tumefika finali. Yeah. Yeah, juu itakuwa game poa. Poa sana. Yeah, juu. Najua kuna timu ile imefika hapo hivyo virahisi finali. Yeah. Kila timu yote inafika finali timu ngumu. Yeah. So mimi na respect. True. Kwa hiyo sema ati kesho utaona. Kwa kiwanja kila mtu iko na plan. Kwa hiyo yenu kuna ma players wa kapa. Kwa hiyo hii jeshi yenu mmetembea naye. Tuko na captain pale. O captain wa Rorak All Stars cup. Na Dallas pia kuna asi player tu jana tulikuwa na game ngumu sana. So by the way jana ndo mlicheza? Yeah, jana tulicheza. So tumewacha wa rest. Jana ilikuwa semi. Nyinyi mlishinda? Tulishinda penalties against Huruma Sek. Yeah, Sek Huruma juu mlitoka nil mkaenda penalty shootout sikatoka 5-4. Yeah. Hao jamaa ndo walinyorosha tena score 3-1. Eh, tuliwanyorosha. At the end of the day, you set up your team.
we set up the way we are going to play. Yeah. And then watch our player what you enjoy. And actually jana to be on your Russia. So kesho game ni ngumu. Kesho tarajie game ngumu. Kesho sisi sema because Dallas venye nimesema they are a well drilled team. Mm. Wakona watu wanajua, wakona pia brilliant coach pia. Coach yeah. Michael Balozi and so on and so forth. And so sisi to come out and play our best football of mtakuwa. So wachezaji wetu watakuwa free. To express themselves na so we should look forward to a very interesting game. Yeah. Dallas Barra, mna promise nini mafans wenu kesho? Sisi. We promise them a win. Ndio tumekuwa tukishinda, they trust in us. Tutashinda kesho. That's what we believe in. Mtashinda kesho. Na najua kesho potential suitors watakuwa on location wasawa KPL representatives, hata masponsors Betmoto nasikia kesho ndo wanatumia opportunity kulaunch. So labda team ita impress. You never know. Mtu anaweza sema sasa mimi ni overall sponsor. So kesho ni kinyang'anyiro hatari mbaya. Mimi kesho hata na Pascal. Ama relax tu. Mi niko saa, lazima relax. Sina pressure yote, juu game ni game. Kuna game kubwa, kuna game ndogo, kila game ni game. True. Mi ile kitu naweza sema tu mi na scouts wakuje wengi pale, kuna talent. Wao makocha wa KPL wote wakuje, waje expend pesa mingi kwenda kununua foreign players pesa mingi. Kuja tu kota vijana hapa, vijana mtaani. Hii tournament ni very competitive. Very competitive. Tuchukue mtoto hapo hiyo pesa ya foreigner. Tumpea kwa kuja jenge maisha yake. Yeah. Juu kina wanyama pia walianza tu hivyo. Yeah. Wanyama in fact, wanyama ametoka from the grass sahi. Sahi ni hero. Yeah. Na remember windows inafunguliwa February. Yeah. I think not good. So ni pia ni kama coach wale wanatafuta players kesho pia ni opportunity poa. Because bado tuko na hiyo third place pia inachezwa kesho. Oh, third place your cotton race final. Yeah, true. So unaweza pata from there maybe one is a pick a good number of players and watch out come two fans who are Oracle Stars. Roger Oracle Stars is real to kuna fans kila mahali. So neza wa promise tu kitu moja wote wamekuwa kiona from the word go tikitaka football, that is what we are known for. And to my fellow coach anajua nini na kuja kesho. Anajua. Uko na mipisho. Ujamaa. Mbona anakupatia pressure hivi? Mbona anachocha sana? Sijui kwa nini juu ukiweza angalia. Anasema tu umetulia. Wewe umetulia juu ukiweza angalia the last meeting yetu now. Give me talk aje by the way. Slidro nil so sijui mbona. So ni 50-50. Yeah, so sioni mbona yuko na vitisho sana juu. Juu mimi sioni walichezo zinatokea. Ukiangalia pia statistics za hiyo game. Si tulikuwa tulikuwa juu yao. So mimi sioni bora yuko na vitisho mingi. Hapa ni kama ni a battle of chess. Yeah, but according to me what I know. Game ni game plan. Yeah. Yeah. Sasa juu game plan yangu mimi juu game plan yake. Mimi nimesema tu kitu moja. Watarajie mafano wangu, mafano wa Rona Constant ni kesho kujaona game. Yeah. Kujaona what we normally do. What you are capable of doing. Tikitaka football. And ball imecheza imemekiwa baba dogo. Joko ndio Lunga pia anatoka. By the way. Yeah. The last time nilikuwa huko ni not the last time nilikuwa huko, nilikuwa akiwa, alikuwa na tournament yake sometime in 2018, 2019. Exactly. Yeah, nilikuwa tuna fiti, ilikuwa successful. It was a very successful. Nimi licheza yoyo tuna yake? Tuna Constance ni national team ya Mbadogo. Oh, ni national team ya hiyo mta. Exactly. Na Taska pia sinatoka hizo area. Taska ni hiyo side ingine Kasarani. So, wase, najua kwa Biru imekuwa tournament ya istripoa reputation yake iko sawa, tujaona violence except hizi vitu zimefanyika juzi zenye wako justified wakiinvade pitch. Labda message kwa mafans wenu regardless of the outcome of the match, unajua pia sportsmanship. Ukishinda congratulate your opponent. Ivo. Yeah, true. You concede honorably pia ukishindwa unasema game ilienda poa but it was not my day, tomorrow is another day. So tuanze na Okocha, ambia
Wase wa Dallas. So, wase wa Dallas, kesho kujeni wengi, muone ball. Juu watu wengi wanajua Dallas ni malipa boxing, lakini tuko na talent, tuko na talent zote, football, boxing, kila kitu kija pale hivyo utapata kila talent yote. Eh, hey, jamaa unajua pia wanatisha. Wanaweza shinda game boxing. I can defend their fans. Boxing. Na their fans wao wanapenda ball. Yeah. Unajua and wako na hiyo passion unaweza iona. And hadi from our own side pia ni the same thing. And wako na discipline. Yeah. And that is the most critical part of it all. And pia mafano Dallas wanajua ni timu gani wanakuja kucheza nao kesho. Hadi wanajua. Mafano Dallas wanajua ni timu gani wanakuja kupatana nayo kesho. Mimi nawapenda sana. Passion, discipline, wako juu sana. So kesho tutarajie msaa kitoka, unajua KPL, msaa anaweza toka anaweza ogopa kutoka kejani kwenda kuona game juu anaona it's not value, it's not worth his time kwa sababu maybe game ni boring. But tumeona game za mtaba na crowds wazimu. Secret imekuwa nini? Jana umeona, I think kitu ya kwanza na I think ni maybe watu wanaweza, those people who are in the leadership position ya football ni kupa more resources at the grassroots. Cause hapo ndio mafano wako. Unajua? Hapo ndio ownership iko, cause football is ownership. Cause fan wa Dallas kesho atatoka mtaa akikamjua kuna hiyo identity na team. Hiyo identity na team. Yeah. Mdua kesho Roraka atatoka mtaa kwa sababu kuna hiyo identity na team. Unapata? So una imagine Dallas ingekuwa KPL ama Roraka Stars ingekuwa KPL. Again, all my fans vote, that's a big resource. Unapata? So the same thing, ni wakipump more resources huku chini, hizi team kama Dallas, team kama Roraka Stars, na the same vision wako nayo, zipande na zicheze KPL, mafans wana come. Na mafano wanajaza grao. So I think that is also another challenge that wase wana need to look into going forward. Yeah. Wow. Na pia kitu ingine, nataka kuongezea kitu kocha amesema. Ni at least government pia ichipine as kudevelop hizi vivanja za huku chini chini mashinani. Hizo vivanja zikuwa developed na zikuwa equipped. Tutakuwa na hata in fact to West Africa anashindwa hizo vitu West Africa anashindwa nazo. Mimi nimetembea, nimeenda hizo nchi za ine na zile facilities zao watu wako nazo. Ni wanatumia kama saa hiyo tukia zile vitu latest zile zinatumika huko Europe. Na sisi hapa zile vitu tunatumia, tutapata ni vitu pengine zile... By the way, juu kulikuwa na promise ya rehabilitation ya hizo ma facilities, yeah. Something that ijafanyika hadi leo. So hizo ni vitu zinaweza fanya sports inza grow sana. Sana sana upande football ni sports ni kitu inalipata kushinda hata udaktari. Yeah. Kama Olunga transfer yake ni about a billion. Yeah, 800, over 800 million. Ebu niambie if such kind of transfers ikifanyika huku Kenya. Na ukiangalia hata England, Europe, inakuwa economy yao inakuwa run na football. Unajua? Na the reason is Abu wamekuwa na the people who have wako na vision na kuna goodwill ya kusupport hizi sports. The same na huku Kenya. Na ukiangalia sasa hivi, hebu angalia 2KPL peke yake. Yeah. In terms of teams, na wale wachezaji wako hapo, in terms of numbers, because football ni job. Mbada. So ni imagine as a wote ki run down to huku chini mashinani, in terms of mchezaji all he has to think about ni football. And get analipwa poa, anaishi poa. Mbada. Because at the same time mchezaji ataenda kubai kitu kwa shop. Unajua? Taxi inaenda wapi? Inarudi bado kwa government. Yeah. Siko anapata. Sisi ni vitu lazima to make sacrifice as a country. Unajua? Cause hata ukiangalia kwa budget ya Kenya, the yearly budget. Ukiangalia sports ni kidogo sana. Allocation ni pesa kidogo. Hey, BBA tujiongelea sports. Unajua? Kwa nini? Na sports ni kitu ya maana sana. Na sports ni inafanya pia wachezaji vijana wanakosa kuingilia crime. Ndio cause inakibizi uko down. Yeah. So inakuwa underestimated. Yeah, exactly. Yeah. Wasi, imekuwa discussion mzuri sana. Pinches mwenyewe na wakocha wakirepresent team zao, Ruaraka All Stars na Dallas FC. Kesho Kodbiro, tupatane grao. Hiyo ndo hashtag. Na nimesikia by the answer imetoka. Sijui kama Brian Kimani ako na hiyo kitu atuchezee. Kuna msaa amenitumia anthem imetoka ya Kodbiro. Polosa mwenyewe tournament director akiwa pale grao anashughulika kuensure that things happen. Betmoto, the new betting firm, sponsors on board.
wana kuja kurescue tournament ilikuwa ina collapse juu SportPesa walikuwa wametoroka after ile tussle na Gabo over taxation. Yeah. Tupatane Grao, thanks for coming through. Your last word bana Siri. Tupatane tu Grao, watu wakuja watch ball na whatever the outcome wacha peace ikue. Tujibambe tu. Ball ni kujibamba. Exactly. Na kocha mwenyewe Msemi na nasema huyu ndio original ati alimenta ule wa Nigeria. Ebu, final word yako? Final word yangu, fans wetu kesho kujeni kwa wingi, kuja mwone football, kuja support team, na tukwena discipline, hiyo ndio kitu kubwa sana. Yeah. Juu watu wengi tinto si ni maboxers nini, but boxing ni kwa ring. Mm. Tukitoka nje, si watu wa peaceful. Kuna mrembo fulani ni koligu wangu hapa ameuliza, ebu niambie kotbiri inamaanisha nini? Kotbiro? Yeah. Kotbiro kwa Kijaluo inamaanisha mvua inakuja. Oh, mvua inakuja, it's coming to rain. Yeah, so, hiyo jina ilikoiliwa ndo ikapewa taona? Hiyo jina, by then, ilikuwa ni tournament ilikuwa inaorganiziwa nyakati ya season ya mvua. Oh. Sasa ikaitwa hivyo. Nani ni tona oldest sana. Yeah, but kumekuwa tona mingi hapo, kuna ingine ilikuwa inaitwa Otifather. Na wasa wanaja hivi. Yeah, Otifather pia ilikuwa ilikuja ika collapse. Yeah. So, lakini iko tubilo. Hata mpaka tunafanya congratulations wa maintain hiyo tournament up to now. Yeah. Sasa tena imepeak. Yeah. Teams mingi sana zinakuwa kila mtu akisikia kuna kotubilo watu wanakuja kuregister kuja wacheze. But mimi bado tu inasisitiza kitu kimoja. Makochi wetu wa KPL wakuje wakuage sana kwa ground au hizo magame watapata player kama wili watatu ni kama sasa hivi nikiangalia zinaweza KPL au enda kuchukua Uganda players Uganda hapa Kenya tuko na talent tena ni watu tu ukiwa wakiwa tu motivated wanaweza ndapana kuna cheze vizuri sana hata toke hapo yote ndepaka Europe. Thanks for coming through, of course, gentlemen. Kenneth Otieno representing Dallas FC Mudhura based team as the assistant coach, also known as Okocha, alongside Cyril Otieno, also known as Pinches, who is the coach and tactician for, you know, Ruaraka All-Stars, which he says is the national team of, you know, Babadogo. Wow, it's been nice having them and dissecting about Kotbiro football tournament. Finals happening tomorrow, Patane Grao, that's the hashtag, Ziwani, inuwa ina jam bias. Kumoja nishayenda hata kiti. Hey, mimi ni journalist lakini lipia chwani bwana. Hadi unaambiwa hey, uko accredited. Hey! Nashangaa bwana. Sio jamani mwaleta studio juzi mmenisahau. Uda. Lipa ya kiti alafu toa badge. Anyway, that's the beauty of the entire tournament. It's been nice doing this. Of course, we're just taking a short break from the clock, 10 minutes remaining to the end of the show. Shall be wrapping up with Osoro Robert in the next few when we come back. Don't go away. All the best, bana. Kocha, all the best. Pakani Grao, don't go away. We're almost wrapping up.